Na mimi nataka Wakenya wanisikize kwa makini mahali walipo. Kwa sababu leo mutapata pesa. Wakenya 1,100,000, 1.2 million Kenyans, by tomorrow morning will have a matching fund in their savings. Wakenya 1,100,000, kama umekoba mara tano na umeweka akiba, umekoba mara tano, na niliwaambia limit ya juu ni shilingi 6,000. Yule wa juu zaidi tutam compensate at 6,000. If you have saved 6,000, we are going to give you 3,000. If you have saved less, we are going to give you equivalent or a matching of what you have saved. So kesho asubuhi wa Kenya 1,100,000 will have their savings matched 2 to 1 by tomorrow.